Jeshi la Marekani limefanya mashambulizi ya kijeshi usiku wa kuamkia hii leo Jumatano Juni 3 mwaka 2026 katika kisiwa cha Qassim, eneo muhimu la kimkakati la Iran lililopo ndani ya mlango Hormuz, baada ya kile ambacho Washington imesema ni hatua ya kujilinda kufuatia kile ilichodai kuwa ni mashambulizi yaliyopangwa na Iran dhidi ya maslahi ya Marekani katika maeneo mbalimbali ya Mashariki ya Kati. Tukio hilo limeongeza kwa kiasi kikubwa mvutano wa kijeshi kati ya Marekani na Irani, huku hofu ya kuzuka kwa mapigano makubwa zaidi katika eneo hilo ikiendelea kuongezeka. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamandi kuu ya jeshi la Marekani Mashariki ya Kati CENTCOM, mashambulizi hayo yalifanyika kama sehemu ya operesheni ya kujilinda baada ya vikosi vya Iran kujaribu kushambulia maeneo mbalimbali yanayohusishwa na Marekani pamoja na washirika wake katika Ghuba ya Uajemi. Marekani ilisema iligundua harakati za makombora pamoja na ndege zisizo na rubani zilizokuwa zikielekezwa katika maeneo ya kimkakati kabla ya kuchukua hatua ya haraka ya kijeshi. Katika maelezo yake, CENTCOM ilisema vikosi vya Marekani pamoja na washirika wake vilifanikiwa kuzuia mashambulizi kadhaa yaliyokuwa yakielekezwa katika nchi mbalimbali za Ghuba ya Uajemi. Mfumo wa ulinzi wa anga ulitumika kudungua makombora na kuzuia ndege zisizo na rubani kabla hazijafikia malengo yaliyokusudiwa. Marekani ilisisitiza kuwa hakuna uharibifu mkubwa ulioripotiwa, huku vikosi vyake vikidai kuwa hatua yake ya kushambulia kisiwa hicho ilikuwa ni sehemu ya kuzuia mashambulizi zaidi dhidi ya wanajeshi wake pamoja na kulinda usalama wa njia za kimataifa za usafirishaji wa baharini. Kisiwa cha Qassim ni moja ya maeneo muhimu sana kwa Iran kutokana na nafasi yake ya kijiografia ndani ya mlango Hormuz, njia nyeti inayounganisha Ghuba ya Uajemi na bahari ya Oman. Zaidi ya sehemu kubwa ya mafuta yanayosafirishwa duniani hupita katika njia hiyo ya bahari, jambo linalofanya kuwa moja ya maeneo muhimu zaidi ya uchumi wa dunia. Kwa sababu hiyo, hatua yoyote ya kijeshi katika eneo hilo mara nyingi huibua taharuki katika masoko ya mafuta na kuongeza wasiwasi wa usalama wa kimataifa. Ripoti zinaeleza kuwa mashambulizi ya Marekani yalilenga miundombinu ya kijeshi inayodaiwa kutumiwa na Irani kuratibu operesheni za kijeshi, hususan mifumo ya drones pamoja na vifaa vya uchunguzi wa kijeshi. Ingawa kiwango kamili cha uharibifu bado hakijawekwa wazi, taarifa za awali zinaonyesha kuwa maeneo kadhaa ya kijeshi yalilengwa katika operesheni hiyo ya usiku. Marekani imesisitiza kuwa mashambulizi hayo yalikuwa yamepimwa kwa umakini, hayakulenga raia wa kawaida bali vituo vinavyodaiwa kutumiwa kupanga mashambulizi dhidi ya vikosi vyake. Kwa upande wake, Irani bado imeendelea kutoa kauli kali dhidi ya Marekani, huku viongozi wake wakionya kuwa hatua yoyote ya kijeshi dhidi ya nchi yake haitapita bila majibu. Serikali ya Tehran kwa muda mrefu imekuwa ikituhumu Marekani kwa kuchochea ukosefu wa utulivu katika eneo la Mashariki ya Kati, huku ikiendelea kusisitiza kuwa ina haki ya kujilinda dhidi ya kile inachokiita uchokozi wa mataifa ya Maghreb. Mvutano huu mpya unakuja katika kipindi ambacho eneo la Mashariki ya Kati linakabiliwa na migogoro mingi, ikiwemo hali ya usalama inayohusisha Israel, Lebanon, Syria na Iraq pamoja na makundi mengine ya ushawishi yanayoungwa mkono na Iran. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaonya kuwa ikiwa pande zote mbili zitaendelea kujibu mashambulizi kwa nguvu za kijeshi, kuna uwezekano wa kuzuka kwa mzozo mpana zaidi ambao unaweza kuhusisha nchi nyingi za Ghuba na kuathiri biashara ya mafuta duniani. Wakati huo, mataifa mbalimbali pamoja na mashirika ya kimataifa yanaendelea kutoa wito wa kujizuia na kutafuta suluhisho la kidiplomasia ili kuzuia hali hiyo isigeuke kuwa vita kubwa. Hata hivyo, kutokana na historia ndefu ya uhasama kati ya Washington na Tehran, wengi wanaamini kuwa hali ya taharuki inaweza kuendelea kwa muda, hasa ikiwa kutakuwa na mashambulizi mapya au hata hatua za kulipizana kisasi kutoka pande zote. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.